Hai wasee wa Kenya, nawapenda tu sana. Mimi naitwa Esther na chopia Embassy. I'm in form 3. Chenye ningewapenda kuambia ni hivi. Hakika huyu Yesu amenitoa mbali. Aliniokoa wakati ambao nilikuwa nimeshikana na marafiki wabaya. Wakaniingiza katika vikundi vibaya. Hivi ni kama vile devil worshiping. Sikuwa nashikilia mambo ya Yesu, lakini niliokoka na ninampenda Yesu. Pia nanyi na encourage jamani, tumtumikie huyu Yesu na ndiye atakayetuokoa. Nawashukuru.